tukitoka maeneo ya Bungoma kwa sasa tunaelekea hadi huko Embu ambapo vurugu ilizuka katika eneo la Kaimu katika kaunti ya Embu wakati mwakilishi wa wadi Murithi Kobole ambaye pia ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kaunti alipovamia hafla ya kuzindua ukarabati wa sehemu ya barabara aliyokuwa akisimamiwa na mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji. Kamanda wa polisi wa Itubu na chifu wa eneo hilo waliingilia kati na kuhakikisha kuwa shughuli hiyo haikutatizwa. Kobole alidai kuwa hakuwa amepewa taarifa ya shughuli hiyo iliyofanyika katika eneo la Mbeti Kusini na Kirimari. Kiongozi huyo wa wengi akidai kuwa alikuwa na ushawishi mkuu katika mradi huo wa serikali ya kitaifa huku akilalamikia hatua za kurekebisha sehemu ndogo tu ya barabara hiyo. Ni kuhakikisha nyinyi kazi ile inafanywa mnajua ni ya nani. Nimeona watu wakitaka kuleta confusion. There is a very big difference between county government na national government. County government tunaikatia keki yake before tugawe budget ya national government. Pesa inakuja huku, pesa mingi inafika huku. Na wanaambiwa mtengeneze budget yenu, mtengeneze mabarabara, mtengeneze masoko, mutengeneze ECDs na pesa ile mmepewa. Alafu kule national government, mahali mimi nakaa katika national assembly, mimi nabaki pale kuvuruta vitu ziweze kukuja hii upande kutoka kwa national government. Kwa hiyo sijawahi nimejulia hapa kwa site, lakini kwa kulingana na mimi nilikuwa najua ni 1 kilometer, maana hiyo ndio tuliagana na hiyo ndio niliambiwa itawekwa. Kwa hivyo sijui kwa nini imekatwa, maybe imekatwa imepelekwa mahali pengine kama hizo zingine zinasemekana zinawekwa, na hiyo that's a very bad interference. Hiyo ni mbaya, ni mbaya kabisa because it was 1 kilometer. Hiyo ni mbaya. Na nitauliza tu kwa nini limepewa 5 kilometers. Niko na barua zile ambaye nimeandikia hata waziri wa barabara Mashari aliyekuwa kwa Bereni nikiuza hii barabara. Nataka kusema hivi. Ni vizuri tu kwa sababu hata hizo 500 meters itasaidia mahali. Maana actually hata kuanza pandini mimi nilisema ianze pandini. Maana huu ndiye mlima, pandini kuna temporary kidogo.